Karibu kijana, karibu, karibu, karibu kijana, karibu. Najua umehangaika sana. Umehangaika sana magharibi na mashariki. Tawile, tawile, mbanga, tawile. Kutafuta dawa ya mvuto. Ukiingia kwa steady, upige show nyingi. Lakini mganga mimi kwa sijui. Na sijui kabisa. Sijui. Sina voo kuna siku nilikuta siku moja. Yaani nataka tu, yaani siku nitakaza tu kwenye ukumbi. Kisifuria, kisifuria. Yaani watu lazima utoke. Sasa nakupa sharti la kwanza. Ukale barabara mwendo kasi siku saba. Na asali ya kunguni. Lete na mzizi wa fitina. Ha? Hakuna cha a. Hiyo ipo hiyo. Lete na mzizi wa fitina. Nenda kijana. Nenda kijana. Lazima utoke. Nenda kijana. Nenda. Kaondoka. Kuimba ajua fantaka atoke kwenye mziki. Mwenye naimba kama chiliku. Nasikia toka.